Thank you for watching Weekend Prime. Welcome back, and now let's get sporty. Kenya Shujaa assistant coach Louis Kitia has emphasized on the team's readiness for the Africa Sevens tournament that will be played in Mauritius at the end of the month. Champions Kenya are in Pool A alongside tricky Madagascar, Nigeria, and host Mauritius. Africa Sevens ni daraja linalosaidia kuona timu ngapi kutoka Afrika zitashiriki katika ile Challenger Series ambayo Shujaa ilikuwa inashiriki. Challenger Series inajumuisha timu zinazoshukishwa daraja kutoka HSBC 7 Series. So ndiposa upate timu zijae, kwani wanataka timu ziwe kama nane, kwa sababu wale walioshukishwa daraja wawili na wale wa timu karibu sita ambao walikuwa wanaendelea kucheza Challenger Series waliomaliza katika daraja la top 5 wataendelea kushiriki katika hiyo Challenger Series. Na sasa kila continent tafuta timu moja moja ambayo itashiriki katika hiyo Challenger Series. So hii Africa Sevens ama mchuano wa Sevens wa Africa, tunatafuta mtu atakayeshiriki katika hiyo Challenger Series wa mwaka wa 2025.